mwingine anaitwa Mike Makarena. Leo hii kuna mambo ambayo inazunguka Meru, na hii ni mambo niliambia wa Meru na nikaambia wa Kenya, huyu mama muachane na yeye. Alilaaniwa na Njorincheke, akalaaniwa na kanisa ya Catholic, ile misha kawere ulitolewa na Catholic mpaka urundi pale Catholic. Namba tu kawere, nataka ukuuliza hivi, na wa Kenya na wa Meru waniamini, hii nguo wewe unavaanga sene tulienda na hii rinda siku mbili, kwani uvuangi hii nguo? Wakati ulikuwa unapanda kwa gari ya serikali, hiyo rinda ndio ulivaa. Wakati unaendanga kutuzi hata wazee, unatuzi watu wa makanisa, hiyo nguo ndio ulivaa. Hii nguo ya Nigeria ni ya nini? Alafu nataka kuuliza hii kanisa yako, kanisa yenye wewe usamei mtu yoyote, kanisa yenye wewe ukiingia ni kutuziana, bishop wa uongo, bishop fake kama wewe, naomba kindike waangalie hiyo mambo. Naomba tu kawera, kuna kitu haujui. Yule mtoto aliuawa, alitolewa kwa mlango ya NG. Kwa Kome ni Meru. Kwa mjanji mkuu ni Meru. Munatoa mtu kwa mlango ya NG, munaua, alafu munaenda kushika kwa Minister of Interior. Nyinyi wenyewe ndio mmechokoza serikali. Unatoa mtu kwa NG, unaenda kushika kwa CS wa Interior. Na unafikiri serikali itakuzamea. Namba tu nataka kuambia wa Meru hivi na wa Kenya, Kawera leo hii amesema askari ndio wanakuanga kwa gate waulizo mauaji. Askari gari hata yako, Kawera, wacha nivunze wa Meru na wa Kenya. Askari yule anachunga gari gate pale, hata awe na uniform, awe na bunduki, hawezi simamiza gari ya governor, hawezi angalia gari ya governor imebeba nini ama ya mtoto wa governor. Kwa hivyo wewe kuna kasoro uko naye. Na hapo ndio nimegundua ile mambo yote wa Meru wanazemanga, wewe hii mipango haujaanza sahi, na serikali ikuchunguza vizuri. Niaje utaambia watu waulize askari ndio wanaandikanga obi? Hata saa hii mimi wale askari wananichunga. Askari hawezi ingia ulize gari ya mkubwa inatoka na nini. Sasa wewe unataka kuambia askari ndio wanajua mauaji? Unachezea watu akili. Gari yako ikipita hivi askari hawezi uliza. Gari yoyote inakaa ndani ya hiyo mboma ya resident ya governor, hakuna askari yule ako kwa gate atakuja isimamize ama yulize imebeba nini. Kwa hivyo acha kuchukua wa Meru fala. Serikali ifanye kazi, na tunashukuru Kindiki salute. Tunazikiri ING salute. Tunazikiri DCI. Na wale vijana wote wamefanya investigation. Shika kila mtu, hata kama ni mimi ama yule mwingine mwenye ako na makosa ya mauaji ya mtoto maskini kama yule. Hiyo timu yote itambaratike na mbaki to the center to you Kawera. Tuotokeri yeo kwera, nimesikia kwa TV ukisema mbaki to the center. Mbaki to, hata setani huwa analia akitaja jina ya Mungu. Na kama hujawahi enda njera, nimewahi enda njera. Mtu makosa ile amefanya, na nataka kuambia leo hii, askari akikushika unakuanga 99, uko na makosa. Askari ukozea moja, ukiona unalalamika, nimewahi kuwa njera, enda njera mama. Na hata wewe umewahi kuwa njera wakati wa simiti. Si ulikuwa umesema hujaiba simiti? Mbona ulienda ukakubali ukalipa? Hata saa hii kama uliingia ulikuwa kwa hii mauaji, ukichunguzwa ujulikane ulikuwa ndani, utaenda ndani. Kitu ya gavana si kitu ya Mungu. Na kama watu wa siasa ndivyo wanauananga, saa hii Ruto angekuwa mimi ameniua ama Gachagua ama Uhuru, wale tunahisi kutuzi zizi hapa na tukiwaambia ukweli. Kwa hivyo siasa ni kusemana. Kama wewe utaki kuambiwa, wachana na kitu ya siasa. Si kila siku mtoto amekufa, watoto wangapi wamepotea Meru? Kwa hivyo tunataka ichunguzwe. Na Kawera usituambie mambo ya mbiyewe. Uko na 3 years ukiwa kwa serikali. Wewe ulikuwa women rep. Umeenda kwa DCI uandike taarifa. Useme mbiyewe atafutwe. Saa hii mtu amepatikana kwako ameuawa, ndio unakuja kutundranzia. Hiyo ndranzi yako tunaijua. Na wewe ni pepo nyeusi, setani shindwe.